Mwabu imbose ombaka baki ni motenda ni bobe chuto bengela manga inu itu mutumi aba ochu shi itaba ombaka iba mu o kila lusuku tumuuchi aba mu waba ombaka tu na kambyanya rugusu ino ali ishile mo manga sana inu itu imutumiza manga bechu ntiba ombaka baki zone ya ntuba twatenda bino inu itu atumiza manga tenawezekana ombaka ni itu ntiunu mtu ile hose mtu shi mutegemewa na familia bino watatu ili nake beba manga na bino bitu tatona taka binaendelea twatenda bino luambaka tubana itutishitumi lumbaka lwa inwali muzidi endelea te inuti ili nyarugusu inose mpaka ubulaya ose bishimu wabitu ntibino beba manga na bengecha manga sana manga sana tona isemba ba ochumi ane asimulole ila emunatumi ui ambiche nwali tendele tebi kila lusuku binu shile too much kila lusuku yuchi abamu waba ombaka. Ni katika kambi ya wakimbizi mkoani Kigoma wilaya ya Kasulu. Tunao masikitiko tena kwenye kambi ya wakimbizi Nyarugusu kuwapoteza vijana wawili kwa mkupuo ambao ni kuna kijana wa zoni ya 6 pia kijana mwingine wa zoni ya 10 ambao wamefariki usiku wa kuamkia leo wa tarehe 19 mwezi wa 10 2025. Vijana wa Nyarugusu tunao masikitiko makubwa kwa sababu imekuwa ni pigo kwetu kwa sisi vijana, maana inakuwa kila leo tunawapeleka vijana malaloni. Na kama ulivyosikia voice note ya vijana wa zone ya 6 ambao ni vijana wa wamehuzunishwa sana kumpoteza kijana mwenzao ambao amekwenda kuacha usiku kwa mkia leo kwa kusema ya kwamba wamechoshwa na vitendo ambavyo vinazidi kuendelea kambini Nyarugusu na kuwalaumu wazee wao kwa kutokukaa chini na kuangalia namna gani ya kurekebisha vifo vya vijana, hususan imekuwa ni vijana kuanzia miaka 30 kushuka kila siku wanapelekwa malaloni. Hivyo basi wametoa kama ombi na wito kwa wazee wa kambini Nyarugusu wakae chini na kujaribu kuangalia namna ya kurekebisha kuepuka vifo vya vijana ambavyo vinakuwa vikitokea kila leo. Na update za mazishi utazipata hapa kupitia media yako ambayo ni One Day Yes TV, na mimi ni ite bienvenue mapenzi almasi ke Mbavu Moya. Ungana nasi kupitia One Day Yes TV, utapata matukio mazima ya mazishi pia na matukio mbalimbali ya hapa nyumbani kwetu. Na pia ningetaka kukumbusha vijana wa zoni ya 10 ambapo wamempoteza kijana huyu ambaye yupo katikati ya kijana wa wamesema ya kwamba wametuma kama ujumbe. Wamesema ya kwamba pia na wao wamechoshwa na vitendo ambavyo vimekuwa vikiendelea kambini Nyarugusu, hususan vitendo vya vifo ambavyo vimekuwa ni tishio kwa vijana. Vijana wamekuwa wenye kuwa na hofu hata ya kuishi, hawana uhakika wa kuamka kila leo. Hivyo basi hali hiyo imewapelekea vijana kujiunga na makanisa mengi huko wakiamini kwamba kuiona kesho inakuwa ni kama hadithi na kesho inakuwa ikipatikana kwa majaliwa ya Muumba wetu ambaye ni Mungu Baba aishie huko mahali pa juu. Hivyo basi wanaomba wazee kuwafanya wao kama vijana kutokuishi maisha ya hofu kila leo, huku wakihuzunishwa na vitendo vingi. Vijana wamekuwa wenye kufariki, wengi wao wakiwa hawajabahatika kupata hata mtoto mmoja ambao anaweza kuwa mrithi wa familia. Na wanasisitiza kwa kusema huku chini kwenye ujumbe wao, wanasema ya kwamba kama walivyosema vijana wa wazee kaeni chini na kuangalia namna gani ya kurekebisha, kuangalia namna gani kama kuna sehemu mlikosea, basi angalia namna gani ya kutengeneza huko kwa Muumba ili aweze kutusamee sisi jamii, hususan ni jamii ya Kikongo, maana hapa kwetu kambini Nyarugusu tunachangamana, kuna jamii ya Kirundi pia kuna jamii ya Kikongo. Asante sana, nikukaribishe kupitia media hii ya One Day Yes TV, itakuletea matukio yote hapa nyumbani kwetu. Asante sana.